Waseme neno moja mbili. Asante. God is good. All the time. All the time. God is good. Ginyinga ambe ilungani Evans Odoyo. Kwa majina anaitwa Evans Odoyo. Abe ajia Homa Bay Mbita. Ni mzaliwa Homa Bay Mbita. Koro jatelo Odoyo wankode group mar welfare. Wakona mshiro Odoyo kule kwa welfare. Maro Homa Bay Discipline Police Officers. Ya Homa Bay Discipline Police Officers. Koro kane wawijo gimano temore. Walipo sikia yaliyo ojiri. Tono oruwa ke chairman marwa, mar Discipline Police Officers Homa Bay County. Walitumwa na mwenyekiti wa chama yao. Mondomi wabi wa konyo Odoyo kuyo makende. Ili wamlete Odoyo condolences zao za kipekee. Na ngeyo nejo jotendwa mudo nga Nairobi. Na najua ya kwamba wakuu wao ambao wamebaki kule Nairobi. No say to the record jatelo Odoyo. Walishawasiliana na mpendwa Odoyo. Kindo kaka wati mpile pile ni ongeyo koro. Jinsi wanavyofanya kila wakati ye anatambua. Kao kamano jatelo anagoni manamos. Na sivyo kweke ame mpongeza tu amemwambia pole. Gege motimore. Kwa yale yaliyomtendeka. Anatio Kisii Police Station. Yeye anafanya kule Kisii. Wanige colleagues za bende leo mawantire kutoka. Ako na wenzake wawili pia ambao walitembea na. Ndio Moso. Wacha na wao pia wasalimie. Amoso ndio kwa uhuru. Amen. Na yatenda agoni Moso wa mwito Jaudi. Kwa mkubwa wangu nakwambia pole kwa kupoteza mkeo. Najua Gwasi. Watu wa Gwasi. Unipenda gonu mozi kwa mwito nyarwa mwaero. Pia na wambia pole kukupoteza msichana wetu ambaye tunamuenzi. Ginyinga ilungani Kennedy Kibebe. Kwa majina anaitwa Kennedy Kibebe. Awodo Omolo Akomo. Yeye ni mwana wa Omolo Akomo. Aja Gwazi. Yeye ni mzaliwa wa Gwazi. Eruru Kamanati yo Kisii. Ah, santeni yeye anafanya kazi kule Kisii. Lastly, I'll take this opportunity to thank watu wa Nairobi. La mwisho angechukua fursa hii kushukuru sana watu wa Nairobi. Odoyo told me that he has lost a wife. Odoyo alimwambia amepoteza mke. Anataka apate nafasi ya kuchukulikia. Nikamwambia sawa, enda ukashukulike. No nyise ni mwono, o yudu tuwe loka eto, no nyise o mie tuwe lona. Wakati ya mekua Nairobi, tulikuwa tunawasiliana. Seche mane Nairobi, negitu dore. At the cooperation you gave him, I say, Kondos and Eleni vivo hivyo na mkae vyema. Okay, ndo teach mana ume hiyo Nairobi o wacho nene ume teach mayote. Nilipewa namba hapa lakini ikakuwa kijaluo. Ningekuwa kama nikiluya hivi ningechukua. Anaitwa nani ule alisema mwili kubwa kama mimi lakini sawa. Ni mikono hapo. Big machine. Ah, asante. Thank you, sir. As you will be going to back to Kisumu, Mungu awatangulie. May God bless you so much. Yes, asante sana. Watoto la kuna haja yeye apate kuwatambulisha. Ona na Mungu awabariki. Otherwise, Michael MC, yu wapi? MC, menda wapi? MC, please come back and give us direction as fast as possible. MC, basi tunapomngojea huyo aje, niruhusuni niweze kuendelea. Uiye na mwana wadhuru mbele wado ni mwana wame kanisa tuwelo to nepe kwa ruwako jo sirka administration ukangeyo ka administration nitiere puka watambua timagi materia kamili nitiere joborito kui administrators chief or assistant kata managetu borito area
please.